بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. أقسام الناس في الصيام. Leo tunaendelea kutaja makundi yaliyosalia baada ya jana kutaja makundi matatu. Tukaeleza kundi la kwanza ni Muislamu aliyebalighe, mwenye akili, mkazi, kwa maana asiyekuwa msafiri, mwenye uwezo wa kufunga, ambaye hana vikwazo wala vizuizi. Huyu anatakiwa aifungi Ramadhani kwa muda wake, mwanzo mpaka mwisho. Lakini tukaeleza yale ambayo yanagawanyika kutoka chini ya kigawanyo hiki cha kwanza, kwamba lao itatokea asiyekuwa Muislamu akaslimu katikati ya mchana wa Ramadhani, au kaslimu baada ya kupitwa na siku kadhaa katika mwezi wa Ramadhani. Tukaeleza kwamba zile zilizopita hadaiwi, na hata ile siku aliyoislimu pia, kama ni mchana kama ni jioni, funga yake ataanzia pale pale, huku asubuhi vile vile hatodaiwa na wala hatolipa, kwa kuwa asubuhi hiyo ilipita, ile hali kwake yeye funga si wajibu. Hili likawa ni kundi la kwanza. Kundi la pili tukasema ni mtoto mdogo ambaye bado hajabaligh. Tukasema huyu halazimishwi kufunga kisheria, lakini inapendeza mzazi ampe mazoezi. Kisha baada ya hapo tukaeleza alama za kubalighe, tukasema ni ngapi? Kwa wasichana na wavulana ni alama tatu. Alama ya kwanza ni kuota usingizini kwa unafanya tendo la ndoa. Alama ya pili ni kumea nywele sehemu za siri, na alama ya tatu kufikia miaka 15. Alafu tukataja alama ya nne, ambayo hii ni kwa wasichana peke yao, ni kutoka damu ya haid, khuruju dami alhaid. Inapotoka damu ya haid, sawaan msichana ana miaka 10, 11, 12, na kama hizo nyingine bado hajapata hata moja, hii peke yake ikimtokea ni ishara kwamba huyo ameshakuwa mtu mzima. Kundi la tatu ama kigawanyo cha tatu tukataja almajnun, mwenda wazimu, mtu aliyepoteza akili yake. Huyo vile vile hatakiwi kufunga, kwa sababu hawezi kufunga ile hali hana akili ya kunuia hiyo somu au kujua kwamba hivi sasa anafanya nini. Lakini lao itatokea mwenda wazimu akapona mchana wa Ramadhani au katikati ya mwezi wa Ramadhani, tumesema somu yake itaanzia pale alipoponea, wala hatotakiwa kulipa hizi ambazo zimetangulia. Sawa na mtu ambaye ana maradhi ya kuzimia, ikiwa ataingia katika kuifunga Ramadhan yuko vizuri, yani muda wa daku amekula daku, tumeswali naye alfajiri saa 4 hivi akazimia, akaja kuzinduka saa 5 au kuzinduka saa 9 au saa 10 akamalizia ile saumu, ile hali amezinduka, huyu saumu yake ni sahihi. Lakini yule ambaye amezimia kuanzia mwanzo wa kufunga mpaka mwisho wa kufunga, hiyo siku itakuwa haisabiki kuwa ni katika masiku aliyoyafunga. Kundi la nne tukasema alharam alladhi balagha alhadhayan, ni mtu mzima ambaye amefikia umri au hali ya kupoteza kumbukumbu na kuto kubagua mambo, yani ni mtu mzima lakini kumbukumbu yake pia imeshakuwa dhaifu, anasahau baadhi ya mambo. Wanasema ahlul ilmi, mtu mzima huyu hafungi wala halishi, hafungi wala halishi. Hafungi kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, hawezi kufunga, lakini halishi kwa sababu sakata tamyizuhu, kule kupambanua kwake hakupo tena. Kwa hiyo hata ibada nyingine tofauti na saumu vile vile hakalifishwi, kana vile ibada ya sala. Mtu ambaye hana kumbukumbu, sheria imemsamehe katika masala ya sala, kwa sababu sala inahitaji akili iwe hadhir na uwe na kumbukumbu, kwamba nikitoka hapa naenda hapa, nikimaliza hiki nafanya hiki, nikisoma hiki, kinachofuata ni hiki. Na jana tulitoa mifano
kwa baadhi ya hali zinazotokea kwa watu waliopoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mtu mzima huyo, na tumetaja mtu mzima kwa sababu mara nyingi inakuwa ndio umri ambao hivi vitu vinatokea vya kumbukumbu kulegea. Kwa hiyo huyo hatofunga wala hatotoa fidia. Kundi la tano tulilolitaja jana ni al-ajiz ani siyam ajizan mustamirran li maradhin au li udhurin la yurja zawaluhu. Ni yule mtu ambaye ana udhuru wenye kuendelea kwa maradhi au kwa udhuru ambao hautarajiwi kuondoka, kana vile mtu mzima au mwenye magonjwa yasiyotarajiwa kupona. Huyu tukaeleza kuwa hatofunga, lakini atalisha ama atatoa fidia kwa idadi ya siku ambazo hatozifunga katika mwezi wa Ramadhani. Kwa leo tunaendelea na alqismu asadis, eh? Na leo tutataja makundi mawili peke yake. Alqismu asadis, kundi la sita katika makundi ya watu kwenye kuifunga Ramadhani ni almusafir, msafiri. Lakini msafiri ambaye hakukusudia kwenye safari yake kuikimbia Ramadhani. Msafiri safari ya kawaida tu. Umefika mwezi wa Ramadhani ukapata safari, au wewe kazi zako ni za safari, labda dereva malori, mathalan dereva mabasi au dereva vitu vingine vyovyote, hata pilot unaendesha ndege, wewe ni msafiri wa kudumu. Kwa hiyo safari ni sehemu katika maisha yako, au kitu kimekutokea ukaamua kusafiri. Msafiri wa aina hii naye ana hukumu zake tofauti. Yule msafiri aliyesafiri ili aepukane na funga ya Ramadhani, huyu kwake kufunga ni wajibu. Yani aliyesafiri ili aikimbie Ramadhani anajitengenezea tu udhuru. Hakuwa na ratiba, lakini wacha leo nipande basi niende Singida ili nipate ofa ya msafiri nitafune sambusa barabarani. Huyu kwake kufungua ni haramu. Tunaelewana? Msafiri ambaye kasafiri hilatan, kufungua kwake ni haram. Ama yule aliyesafiri safaran mubahan, safari inayofaa, safari ya kawaida, wanasema ahlul ilmi mukhayyarun baina siyami wal fitr. Huyu anakhiarishwa kati ya kufunga na kuto kufunga, ana ruhusa madamu yeye ni msafiri. Na ni masafa gani ambayo mtu akisafiri anaitwa safari? Wanachuoni wamekhtalifiana, lakini mwisho wa siku wanasema hili linarudi katika mazoea, kwamba kwa mujibu wa mazoea yenu, unapotoka wapi ama unaposafiri kwa umbali gani, unaweza ukaita hiyo ni safari. Kwa hiyo kwa mujibu wa mazoea, hiyo safari ambayo kwani unaitwa safari ndiyo itakayokuwa safari kisheria. Niwape mfano ili mnielewe. Unatoka hapa Ngulelo unaenda Usa, utasema nina safari kidogo? Au tukikuona uko busy, bana vipi, nasafiri, unaenda wapi? Naenda Usa. Sasa Usa safari? Utasema tu unaenda Usa. Au unatoka hapo unaenda kwa Mrombo, wapi huo? Nina safari kidogo. Wapi? Kwa Mrombo. Kwa Mrombo sio safari, unaenda tu, lakini watu hawajazoea kuita safari. Labda mfano unatoka hapa unaenda Babati mathalan, au unaenda Dodoma. Vipi, nina safari? Wapi? Dodoma. Hiyo kweli inafanana kuitwa safari. Kwa hiyo wako ambao hawajaweka mipaka ya kilomita au ya masafa, wamerudi tu katika mazoea ya watu, kwamba kile kinachoitwa safari kisheria nacho kitakuwa safari. Kwa hiyo safari ambayo inaitwa safari, msafiri tayari huyu anakuwa na khiari mbili. Na wanasema hizi khiari kwa mujibu wa kile ambacho kwake itakuwa ni sahali, eh? Kama kwake sahali kufunga, wanasema itapendeza afunge. Kama kwake itakuwa ni sahali kuto kufunga kwa mujibu wa ile safari, basi ni bora zaidi kuto kufunga. Kama yote mawili yatakuwa sawa, yani kufunga sawa na kuto kufunga sawa, wanasema ni bora zaidi afanye nini? Ni bora zaidi afunge. Kwa hiyo msafiri ana hiyo khiari, lakini kwa mitazamo hii. Na safari ni safari tu, sawa na anasafiri kwa ndege, safari ambayo inaonekana ya starehe zaidi, au kwa basi au kwa mnyama au madamu hii ni safari, tayari ofa hii ya msafiri kuwa na khiari, ofa hii ipo. Ziko hadithi ambazo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesikika akiwalaumu wasafiri wale ambao wanafunga. Hadithi hizi zinafasiriwa kwa maana pale ambapo msafiri atakuwa anapata dhiki katika kufunga, lakini bado anaendelea kujipa taabu. Yeye ni safari yake imekuwa ngumu na funga inamsumbua, lakini bado anaendelea kufunga. Huyu ndio anaingia katika lawama kwenye mfano wa maneno ya bwana mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laysa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga mtu akiwa safarini. Hii ni wakati gani? Ni wakati ambao funga inakupa tabu. Wewe ni msafiri na funga inakupa tabu, lakini unajiendelea kujikakamua kwamba lazima nifunge, mimi sijazoea kudaiwa. Hapa sasa itakuwa unajitesa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapotoa ruhusa anapenda waja wake wazitumie hizo ruhusa. Imekuja katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima fi sahihaihima, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu, Allah anapenda zile ofa alizotoa watu wazitumie, kama ambavyo anachukia yale aliyoyakataza watu kuyafanya. Allah hapendi watu wafanye aliyoyakataza, lakini anapenda watu watumie zile ruhusa walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumeeleza, kama kwako kufunga itakuwa ni sahali, funga. Kama kuto kufunga itakuwa ndio sahali, yani kufunga kwako ni tabu na kuto kufunga ndio sahali, usifunge. Lakini kama yatakuwa sawa, ni bora zaidi kufanya nini? Ni bora zaidi kufunga. Lakini ukibeba tu ile ruhusa ya msafiri kwa ujumla ukaacha kufunga, hulaumiwi katika hilo. Kuna mambo mawili matatu tunatakiwa tuyatambue hapa. Kwanza, msafiri ni nani? Msafiri ni yule ambaye ameanza safari. Inawezekana leo una ratiba kwamba kesho mimi nasafiri. Kuanzia saa 5 labda ndo napanda basi au unapanda treni, natoka hapa naenda Dar es Salaam. Bila shaka hiyo ni safari, alishikamani? Sasa ili upate ruhusa unapoanza safari, wewe ndio unaitwa msafiri. Haiwezekani safari inaanza saa 4, wewe umeamka nyumbani kwako saa 2 wanakuandalia chai. Unapiga chai kama nani sasa? Maanake wewe bado hujawa msafiri. Safari si inaanza saa 4. Wewe unakunywa chai saa 1 ndani ya Ramadhani hiyo. Ukiulizwa nini? Mimi nina safari. Hii safari kifeli. Lolote linawezekana likatokea. Madam bado hujaianza safari, wewe bado huitwi msafiri. Kwa hiyo hii ofa, taban kama safari inaanzia kwenye mji wako. Wewe ni mkazi wa Arusha, safari inaanza Arusha leo saa 5. Kwa hiyo kabla ya saa 5 wewe bado hujawa msafiri. Tumeelewana? Kwa hiyo huna ofa yoyote ya msafiri. Ofa zako za msafiri zinaanza pale ambapo safari yako inaanza. Sawa na masala ya sala. Kivipi? Inawezekana mtu safari yake inaanza saa 8 baada ya salatu dhuhur. Kwa hiyo kwa ile akili kwamba mimi ninasafiri baada ya salati dhuhur, anaposwali ya dhuhuri katika mji wake anaikusanya dhuhuri na alasiri. Kwa nini alasiri nitakuwa safarini? Lakini hapa unakusanya kwa nini? Wewe bado hujawa msafiri. Safari yako inaanza saa 8. Na dhuhuri umeswali saa 7. Kwa nini unaileta alasiri unakuja kuiswali pamoja na adhuhuri? Ili hali bado wewe hujawa msafiri. Kwa hiyo hata kwenye swala kukusanya na kupunguza, hii ofa inaanza kwa yule ambaye tayari ameshaanza safari. Inawezekana ikawa umeanza safari alafu ukafika kwenye mji ukalala siku moja, siku mbili. Hapo bado wewe unaitwa msafiri, unaweza kutumia ofa hiyo. Lakini kama ndio uko katika mji wako na safari bado haijaanza, inatarajiwa kuanza labda baada ya swala fulani, usikusanye ile swala ya mbele na swala utakayoswali katika mji wako kwa nia kwamba wewe ni msafiri. Hili halipo. Na wengine maal asaf wanakusanya mpaka zile ambazo hazikusanywi. Maana swala zinazokusanyika ni 2 kwa 4. Yeye ni adhuhuri, mwenzake nani? Alasiri. Maghribi mwenzake al-isha. Alfajiri kama alivyo huyu kajitenga, hakusanywi wala hakusanyiki. Sasa unaweza ukakuta mtu anagonga salatu al-fajri, hapo hapo anapiga salatu al-dhuhur, hapo hapo anapiga salatu al-asr, anasema safari yangu leo ndefu, labda nitaingia kule usiku. Kwa hiyo hata hizi za mchana anaziswali al-fajri. Al-fajri jamani haina ndugu katika swala. Al-fajri inajitegemea, uwe msafiri uwe nani, al-fajri inaswaliwa peke yake. Hizi nyingine utaziswali ukifika muda wa mojawapo. Dhuhur na asr utaiswali kwenye muda wa swala moja. Maghrib na isha kama ni msafiri utaswali kwenye muda wa moja wapo. Lakini kukusanya salatu al-fajr na swala nyingine, hili halipo.
Kwa hiyo cha kwanza msafiri anaitwa msafiri pale anapoanza safari. Lakini kingine ambacho tunatakiwa tukijue, mtu amesafiri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pilika pilika huko, imetokea siku anarudi mjini kwake. Kafika mjini kwake bado mchana yani. Na tuseme asubuhi madamu alikuwa safarini hakufunga. Piga chai yake. Amepata istiftahi vizuri. Saa 7 akaingia mjini hapo. Si ashafika nyumbani. Anafanyaje sasa? Maana yeye aliruhusiwa kuto kufunga kwa sababu alikuwa msafiri. Lakini hivi sasa ameshafika nyumbani, sio msafiri tena. Madha yafal? Huyu anasema madamu hiyo siku hajaanza kuifunga, ataendelea kuwa kobe siku nzima. Tabani wako baadhi wanachuoni wanasema atakuwa kobe lakini ajizuie na kula asile. Hii haina faida. Madamu ulianza ukiwa kobe, hata ukifika mjini kwako utaendelea kuwa kobe. Kwa maana utakula mchana lakini unashauriwa usile njenje kwa sababu hakuna ambaye atajua au atakaojua kuwa wewe ni msafiri ni wachache. Sawa sawa. Watakaojua kwamba ulikuwa msafiri kwa hiyo wanamalizia siku yako kwa ofa hiyo ni wachache. Kwa hiyo hata kama unaruhusiwa kula, basi heshimu kula ndani ya nyumba yako, jistiri, jifiche. Lakini hakuna haja ya kuendelea kufunga madamu hiyo siku ulianza ukiwa msafiri na hujafunga. Unapoingia katika mji wako unaendelea na ile ofa ya msafiri, na hiyo siku utakuja kuilipa kamili. Nafikiri limekaa vizuri hilo. Huyo hiki ni kikundi cha sita, almusafir idha lam yaqsid bi safarihi at-tahayyul 'ala al-fitr, msafiri ambaye hata kusudia katika safari yake kufanya hila na ujanja ili asalimike na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kundi la saba, al-qismu as-sabi', al-marid alladhi yurja bur'u maradhi, ni mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Tumeshaeleza kundi linalofanana na hili, mtu mwenye udhuru ambao hautarajiwi kuondoka kama vile maradhi yasiyotarajiwa kupona. Tukasema huyu hafungi, atatoa fidia. Lakini kwenye kundi la saba ni kinyume kidogo. Kweli tunaye mgonjwa na maradhi alionayo yanatarajiwa kupona. Umefika mwezi wa Ramadhani na ana hayo maradhi, lakini natarajiwa baada ya miezi mitatu, miezi sita au baada ya miaka miwili, kawaida haya maradhi yanapona. Hakujawa na kawaida kwamba ni maradhi ya kudumu. Wanasema mgonjwa huyu atakuwa na moja kati ya hali tatu. Hali ya kwanza, alla yashuka alayhi sawm wala yadhurru, awe ana uwezo wa kufunga na akifunga ile funga haimdhuru katika afya yake, kwa maana haimuongezei maradhi wala haimpi taabu. Kweli anaumwa lakini akifunga yeye hamna shida. Wanasema huyu yajibu alayhi sawm lianahu laysa lahu udhrun yubihu alfitr, huyu ni wajibu kwake kufunga. Anaumwa lakini yale maradhi yake hayahusiani na funga. Mfano mafua, si maradhi alisika dalik mafua? Mafua sio maradhi kwenu? Mafua ni maradhi, lakini nani ataacha kufunga kwa sababu anaumwa na mafua? Mfa nini unakula mchana wewe, vipi naumwa? Unaumwa nini? Mafua. Mafua sasa inavuna vipi na saumu? Hata bila dawa utaendelea tu kukunguta mpaka kamasi zitaisha. Kwa hiyo maradhi mfano haya, kweli mtu anaitwa mgonjwa lakini akifunga haimsumbui katika ugonjwa wake, huyu anasema ni wajibu afunge kwa sababu udhuru wake haujawa na nguvu wa kumfanya asifunge Ramadhani. Athania, hali ya pili ya mgonjwa anayetarajia kupona, ayashuka alayhi sawm wala yadhurru, ni mgonjwa ambaye akifunga saumu kidogo inampa taabu lakini hadhuriki. Kudhurika inakusudiwa vitu viwili, kwa maana ya kuchelewa kupona. Sawa sawa, labda akifunga huyu inaonekana kwa mujibu wa dozi anayotumia atachelewa kupona au maradhi yatazidi. Haya ndio madhara yanayokusudiwa. Kwa hiyo hali ya pili ni yule mgonjwa ambaye akifunga asawmu yashuku ali, funga kwake inakuwa ngumu lakini hadhuriki. Huyu anasema ana ofa ya kufuturu, ana ofa ya kula.
madamu tu wanapata tabu ambayo si ya ziada. Sababu tabu ipo, kwenye ibada tabu ipo. Kufunga pia kuna changamoto zake. Hizi wanasema ni tabu ambazo zinastahimilika. Lakini huyu anakusudiwa yule ambaye anafunga na anapata tabu ya ziada. Hadhuriki lakini anapata tabu ya ziada. Huyu anasema anaruhusiwa kuacha kufunga kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Lakini vile vile kutumia ofa hii tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha, hali ya tatu, ni yule ambaye akifunga anapata tabu lakini vile vile anadhurika. Yani funga inampa tabu ya ziada kwa maradhi alionayo, na akifunga anadhurika kwa maana atachelewa kupona au maradhi ataongezeka. Sasa huyu anasema yajibu alayhi alfitr, ni wajibu kwake kuacha kufunga. Yule ambaye akifunga anadhurika katika maradhi alionayo, ni wajibu kwake kuacha kufunga. Kufunga kwake ni haramu. Kwa nini? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wala tulqu biaydikum ila tahluka. Usijilazimishe kwamba maradhi yako yanazidi lakini hutaki kudaiwa, hujazoea kudaiwa katika funga ya Ramadhani. Hapana. Kama unadhurika unaambiwa wewe kufunga ni haramu, sababu funga haijawekwa ili iwadhuru watu. Na Uislamu unakataza mtu kujidhuru moja kwa moja, madamu unajua utajidhuru kwa sababu labda kuna dawa za mchana ulizoandikiwa kwenye dozi yako. Na ukiacha kunywa dawa mara moja unakuwa katika hatari zaidi. Kwa hiyo sheria inakwambia hapana, wewe usifunge sasa. Haya maradhi si yanatarajiwa kupona. Hata kama ni mwezi mzima utakuwa kobe. Endelea kutumia dawa, jisikilizie, ukishapona fa'idatu min ayamin ukhar, wala huna dhambi. Wala utoisabika kwamba umekosa fadhila za Ramadhan. La. Ukiacha kufanya ibada kwa muda wake kwa sababu ya udhuru, utakapopata nafasi ya kuifanya baada ya udhuru kuondoka, unapata jazaa sawa na yule ambaye anaifanya kwa muda wake. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kwamba huu ndio mwezi wa Ramadhani jamani, nisipofunga inawezekana nikaja nikafunga Rabiul Awwal, sasa nitafanana na yule aliyefunga Ramadhani. Utafanana wewe, si umeacha kwa sababu una udhuru. Kwa hiyo muda ambao udhuru utaondoka, utafunga, walaisa fi dhalika haraj. Kwa hiyo hii ni hali ya tatu, mgonjwa ambaye akifunga saumu inampa taabu lakini vile vile inamdhuru, huyu ni wajibu kwake kuacha kufunga. Huna masala. Ikitokea mtu ameumwa mchana wa Ramadhani, yani ameanza Ramadhani yake vizuri, labda kafunga ya kwanza, akafunga ya pili, ya tatu, imefika saa 7 hivi hali yake ikawa taabani. Bimaana amepata udhuru kuanzia muda huo. Hivyo basi kuanzia muda ambao amepata maradhi na amejisikia saumu haimudu tena, yubahu lahu alfitr. Ni halali kufungua muda huo. Na siku hii inakuwaje? Anakuja kuilipa au ndo basi tena? Maana kaanza akiwa amefunga, kaifungulia mchana ndio kapata udhur. Mnasemaje hapo wanachuoni? Mmenielewa? Mtu kaanza kufunga vizuri, kala daku, kaswali alfajiri, imefika saa 7 akaumwa. Kiasi ya kwamba hawezi tena kuendelea kufunga, ikabidi afungue. Hii siku ambayo kaifungua kuanzia saa 7, huku mwanzo kafunga, anakuja kuilipa au nusu inamtosha, atalipa nyingine tena zinazofuata huko. Ma ra'yukum? Anakuja kuilipa jamani, sipate tabu. Atakuja kuilipa kwa sababu hakuna funga ya nusu siku kwa mtu wa aina hii. Lakini upande wa pili sasa. Ameanza asubuhi akiwa na maradhi. Anaumwa, ameanza akiwa anaumwa. Ikafika mchana, mashallah, akajisikia vizuri, akapona. Yuko sawa kabisa na anaona anaweza kufunga. Atafunga kuanzia huo mchana? Au anamalizia tu kuwa kobe? Huyu ni kama msafiri. Sawa sawa? Tumesemaje, msafiri ambaye amefika mjini kwake mchana wa Ramadhan na ile hali ameanza safari akiwa hajafunga,
huyu haendelei kufunga, au hafungi ataendelea kuwa kama vile alivyokuwa asubuhi. Kwa maana mgonjwa aliyepona mchana, madamu huku mwanzo alikuwa hajafunga, asubuhi alikuwa hajafunga, mpaka unifika mchana amepona, hayo masaa yaliyobakia kabla ghurubi shamsi yeye hatakiwi kufunga, bali hiyo siku atakuja kuilipa kamil. Mnaona huyu ni tofauti kidogo na labda kafiri. Mtu aliyeslimu mchana wa Ramadhan anaanza kufunga pale pale, na hiyo siku hailipi. Tofauti na hawa ambao asili yao ilikuwa funga kwao ni wajibu, lakini pakatokea udhuru ambao uliwaruhusu wao waache kufunga. Ule udhuru ukimalizika mchana wa Ramadhan, wanasema hakuna haja ya kufunga, sababu siku hiyo tayari yote inahesabika kuwa ni siku ambayo hajafunga, atakuja kuilipa kwa ukamilifu wake pale ambapo utamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tukomee hapa kwa kuyataja haya makundi mawili, almusafir na kundi la pili almarid maradhan yurja albur'u, mgonjwa ambaye anaumwa maradhi anayotarajiwa kupona, na hali zake tatu hizi tulizozieleza. Kesho insha Allah Taala tutamalizia makundi matatu yaliyosalia, ili baada ya hapo tuingie kwenye nukta nyingine ya pili kama tulivyoahidiana. Subhanakallahumma bihamdik, shada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.